linatamatika rasmi hapo kesho. Naibu wa Rais William Ruto amewahimiza Wakenya wajitokeze kuhesabiwa. Akizungumza haya akiwa kaunti ya Narok, amewahakikishia Wakenya kuwa kila mtu ahesabiwe. Naibu Rais pia alisisitiza umuhimu wa sensa na kusema kuwa itasaidia serikali kujua hesabu ya Wakenya wote ili iweze kunufaisha kila Mkenya. Mimi nataka niwaulize kila mtu ambaye hajapata nafasi ya kuhesabiwa kwa census hii, wasitie wasiwasi. Tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya mahali popote alipo lazima tumfikie, ndio tuwe na idadi kamili, tuwe na hesabu kamili ya Wakenya wale walemavu, wale mayatima na Wakenya wote, ili mipango ya serikali iwe katika inategemea hesabu na idadi sawa sawa.